Asante sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Asanteni. Mama Aileen Ogolla, watoto wake Lona na Joel, mjukuu wake Taji, pamoja na familia, jamaa, ndugu, marafiki wa rafiki yetu Generali Ogolla, familia ya wanajeshi ya KDF, na wananchi wote wenzangu, hamjambo. Oya ore uru, amoso ujo durua, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivyo. Asanteni sana. Mimi nachukua nafasi hii katika maziko haya ya kiongozi wetu wa wanajeshi Generali Francis Omondi Ogolla, kwa niaba ya serikali nzima na wananchi wote wa taifa letu la Kenya kule